Habari za kutwa mtazamaji wa SKF TV na kusalimu sana popote pale ulipo. Karibu sana katika mkusanyiko wa taarifa ya habari jioni ya leo ya Mei 22, 2025. Uko na Mipendo Goodson ninakusogezea taarifa hizi kupitia studio zetu zilizopo Panjiro, Arusha, Tanzania. Wananchi wa kijiji cha Bwasa kata ya Makutupora wilayani Manyoni mkoani Singida wameiomba serikali kumuondoa mtendaji wa kata hiyo kutokana na mtendaji huyo kuwanyanyasa wananchi na kujihusisha na vitendo vya rushwa. Hatumtaki mtendaji wa kata ya Makutupora, hajatupa jibu. Uandikishaji hauendi vizuri. Hili jibu litatoka lini kwamba mtendaji wa kata ya Makutupora hatumtaki? Hatumtaki kwa sababu yeye anaendesha vibaya kata yake ya Makutupora. Kama mkurugenzi ataendelea kumpenda, ampangie kituo kingine, usalama wake uwepo. Kageuza watoto wetu kama mitaji. Mtoto wa sekondari anapokuwa pale shuleni akapewa ujauzito, akarudi nyumbani, yeye anakwenda kumbana nani? Mzazi. Piga 800, piga 400, piga laki ngapi? Kinachomsababisha ni rushwa. Kwa kweli huyu mtendaji wetu hatumtaki moja kwa moja, kwa sababu huyu mtendaji wetu anapenda sana rushwa. Kuna mambo mengi sana ndani ya miaka mingapi aliyokaa hapa, kwa kweli tumeumizwa na tumeumia sana. Kuna mtendaji yoyote aliyeajiriwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi ambaye ametumwa akawanyanyase wananchi, kwamba mtendaji huyo nimeshamuondoa. Hapa ataletwa mtu mwingine kutoka wilayani. Wananchi katika manispaa ya wilaya ya Mikindani mkoani Mtwara wamelalamikia kupanda kwa bei ya kitoweo cha samaki, huku wavuvi kwenye soko la manispaa hiyo wakisema chanzo cha kupanda kwa bei hiyo ni kuadimika kwa samaki. Sasa hivi ambapo tupo vyombo vingi hapa haviendi baharini, vimepaki kutokana na hali ya uchumi ambao uko dhaifu sana huko. Kwa hiyo kama kuna namna nyingine ya kufanya wavuvi, basi mpaka unafikiria wavuvi sijui wanasema tuombe maombi, lakini kuna na hali ngumu za jinsi zilivyo, maana hali ni ngumu sana. Kwa hiyo kama kuna namna nyingine ya kufanya, basi labda au kama wataalamu wapo kutuambia kuchunguza huko baharini kama kwa sababu fulani ndio samaki hawapaliki, basi labda angetueleza wataalamu wengine wanatuzidi sisi. Na mabadiliko yaliyokuwepo, hali ya bahari kwa maji utembeaji wake kutofauti na miaka iliyopita. Sasa tunafikiria labda ajili ya magesi yaliyofunga juu huko, hatujajua kwa nini. Au Mwenyezi Mungu mwenyewe amepanga ila tujue. Sisi hatuasili kwa sababu tunaona maisha yetu tunategemea kazi ya uvuvi. Lakini leo kazi unafanya kazi ngumu, lakini kipato unakuwa kigumu sana. Sasa tunaathirika kiasi kikubwa sana kimaisha sasa. Sababu tuna kazi nyingine za kufanya katika bahari. Unaweza ukanunua samaki labda bua moja ukakuta 40,000, 38,000. 38,000 mara kukaanga utakuta mpaka 45, 48. Nenda kauze unapata 40,000, kwa hiyo unaweza ukakata mpaka 8,000. Unachokiuza samaki unataka kumuuza labda unempangia kusema samaki huyu mimi nitamuuza shilingi 2,500. Ukienda mtaani wanataka shilingi 2,000. Kwa hiyo kwa kweli changamoto sana. Kwa hali ya feli hapa bado haijakaa sawa. Samaki bei kubwa kwa sababu kuna changamoto ya upepo. Kwa hiyo akipatikana bei inakuwa kubwa sana. Ina maana hapa samaki usipokuwa na chini ya 400,000 kuendelea uweze kupata samaki wala dagaa. Kama sisi wafanya biashara kifupi inatuasili kwa sababu tunaweza tukaja na hela ya mradi na tukinunua vitu bei juu, tukaenda kuuza hatupati hela. Madaktari bingwa wanaofanya kazi kupitia kampeni ya Mama Samia wamesema magonjwa yasiyoambukiza yameendelea kuwa tatizo linalowakumba wananchi wengi mkoani Kilimanjaro. Wataalamu hao wamesema hayo walipokuwa kwenye kliniki ya huduma za kibingwa wilayani Rombo. Tulikuwa tunashindwa kwenda kwenye hospitali zile kubwa kwa sababu ilikuwa ukienda kule unatoa hela kubwa, lakini ametusaidia kutuletea madaktari kwa gharama nafuu na sehemu za karibu. Tumeweza kutoa huduma kwa wagonjwa takribani 300 tangu siku ya Jumatatu tulipofika, na idadi ya wagonjwa imekuwa ikiongezeka kila siku, na pia hii imetokana na kwamba kila wanaoona basi wanaenda kutoa mrejesho kwa wenzao katika jamii na wanazidi kuongezeka. Kwa mategemeo yetu ni kuwafikia wagonjwa zaidi ya hao ambao tumeshawafikia kwa sasa, lakini tangu tumekuja pia tumeweza kufanya operation mbalimbali kwa wagonjwa wetu. Zimeweza kufanyika operation zaidi ya 10 mpaka sasa, na tunategemea kufanya zaidi ya hapo.
kwa siku zilizobakia, lakini pia tumeweza kubaini magonjwa mbalimbali. Kuna baadhi ya wagonjwa wengi ambao wamekuwa wakisumbuliwa na maradhi ya muda mrefu kama maradhi ya pressure, sukari, pamoja na maradhi ya kuumwa viungo kwenye joints. Lakini pia watoto wengi ambao tumeona huku wamekuwa na maradhi kama ya asthma, nyama za pua, lakini pia wamekuwa na maradhi ya tonsils, lakini pia na allergy mbalimbali kama za ngozi na kwenye macho. Mpo madaktari mmekuja zaidi ya mko kama 7, lakini kwa kazi mlioifanya zaidi ya watu 300 ndani ya muda mfupi mmeshawahudumia. Hiyo ni idadi kubwa. Kwa wale ambao watakuwa bado hawajakamilika kwa siku hiyo ya kesho, basi Jumamosi angalau muweze kufanyia finishing kabla mjaenda kufanya exit meeting, basi angalau wale wote wapate zile huduma ili tuweze kusaidia. Lakini kikubwa na cha msingi kingine, madaktari wetu, hakikisheni na nyie mnaiba ujuzi. Hao wakiondoka vile vifaa visibakie kama mapambo. Vile vifaa vipo kwenye hospitali yoyote nchini standard, kwenye hospitali za rufaa. Lakini wataalamu sasa, ibeni huo utaalamu ili watu wetu sasa wasiwe na gharama ya kutoka hapa kwenda maeneo mengine, wapate huduma hapa. Waendesha pikipiki za abiria mkoani Mara bodaboda wametakiwa kuwa sehemu ya wananchi wanaosaidia serikali katika kuilinda amani kwa kutii sheria za nchi katika shughuli zao. Rai hiyo imetolewa na mkuu wa wilaya Rorya Juma Chikoka na kuasisitiza kuwa utendaji bora wa kazi yao utaifanya kazi hiyo endelee kuheshimika kwa watumiaji. Bwana wamefika pale Nyasho kwenye ukamataji wa LATRA. Yaani anakuja kukamata dereva na afisa mmoja na mgambo kwenye gari. Yeye kazi yake moja ni kutoa elimu kama alivyokuja kutuambia hapa. Kwanza tangia amekuja hapa ndio leo mara kwanza kumuona kwenye kikao mkuu wilaya. Waeleza jamani, kama mtu kweli amekubali, mbebeni vizuri, lakini marungu ya nini? Mheshimiwa, hilo nalo sisi tunaliona na nyie, yani marungu tukiafikiria hatuwezi kukubali kamatika ovyo ovyo. Kweli kabisa. Mimi nikuombe mheshimiwa, hebu kaa na watu wa LATRA, ujenge hoja. Wewe ni mkuu wetu wa wilaya, kazi yako ni kutusaidia, serikali ni kusaidia watu wake kwa urahisi sana waweze kuwa na maisha ya urahisi. Faini 25,000 ni kubwa sana mheshimiwa mwenyekiti. Na ukikamatwa, sheria iko wazi kwamba unapowajibishwa unapaswa kulipa faini ya kuwepo barabarani bila kuwa na leseni ya LATRA, ambayo faini yake ni shilingi 25,000. Kuna wakati wewe afisa usafirishaji unamwona wa polisi unakimbia, polisi atakufuata sababu ukimbia mkaza kupambana na uhalifu, ukimbia ni conduct. Yeye unafahamu ni amili ni mhalifu au labda anazana kufanyia uhalifu au kafanya uhalifu anakimbia. Kwa katika kukufuata unaweza kusababisha kupata ajali. Kwa nini ukimbie polisi? Tusiwe waumini wa kukamatana kwa maana moja tu. Kama kuna maeneo tunatakiwa kutimiza wajibu wetu kwa mujibu wa sheria, tutimize wajibu wetu. Kwa mfano, wote tunajua kila mwaka sheria imetuelekeza hivyo kwamba tunatakiwa tuuishe leseni zetu. Sasa kuna haja ya kusubiri kwamba mwaka uishe afu tuanze kukimbizana? Jeshi la polisi mkoani Songwe limetakiwa kutoa elimu kwa raia na kutekeleza majukumu yake kwa weledi kwa kuzingatia utoaji wa haki na kuwashirikisha wananchi kwenye mambo ya kiusalama, wakati huo nchi ikiwa inaelekea katika uchaguzi mkuu. Tunajua kwamba ni mwaka wa uchaguzi, si ndio? Na miongoni mwa mambo mliofundishwa ni wajibu wa polisi katika kipindi hiki. Tunao wajibu kipindi hiki kabla ya uchaguzi kwenda paka kampeni, lakini tuna wajibu siku yenyewe ya uchaguzi, lakini pia tuna wajibu wa kufanya baada ya uchaguzi. Elimu mlioipata, nini tufanye kabla na nini tusifanye, nini wananchi hawapaswi kufanya kipindi hiki na nini wanapaswa kufanya, yote mmefundishwa. Kwa hiyo ni jukumu lenu kwenda kuwaelimisha yale yote mlioelekezwa, mkatoe elimu kwa wananchi wa kawaida, lakini mtaenda kutana na viongozi wa kisiasa katika maeneo yenu. Toweni elimu. Siasa sio vurugu. Uchaguzi sio vurugu. Uchaguzi ni haki ya kikatiba.
lazima ifanywe kwa mujibu wa taratibu, na ni jukumu letu Jeshi la Polisi mkoa wa Songwe kuhakikisha kwamba tunavusha zoezi hili muhimu la kitaifa kwa amani na salama. Ninaahidi kwenda kukifanyia kazi cheo nilichokipata kipya, kwa maana kimenipa tija na motisha ya kufanya kazi kwa weledi na kusimamia yale yote yanayopaswa kusimamia. Kwa utaratibu ambao wa upandishaji wa vyeo kwa watumishi wa polisi imekuwa ni motisha sana kwa askari. Wamekuwa na morali wa kuweza kufanya kazi na kusimama katika misingi, kwa sababu tunajua kwamba ukienda tofauti na utaratibu wa jeshi, ina maana huwezi kupata renki ukikiuka masharti au taratibu zile za utendaji wetu wa kazi. Serikali mkoani Mbeya imeagiza taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU ishirikiane na mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika kuwachukulia hatua viongozi wa vyama vya ushirika wa akiba na mikopo SACCOS ambao wamefuja fedha kwenye vyama vyao, kuhakikisha fedha hizo zinarejeshwa kwa wanachama ili zitumike kuwaletea maendeleo. Vyama vya SACCOS, baadhi ya vyama hapa Mbeya vimekula pesa za wanachama wao, na kesi ziko TAKUKURU na zingine ziko kwa mrajisi. Zishughulikie hizo kesi haraka. Haki lazima itendeke. SACCOS zote lazima zifanyiwe kazi. Tusiendelee kuumiza wanachama. Kama kuna watu wanaopelekwa mahakamani, wapelekwe mahakamani. Kama hawastahili kwenda mahakamani, basi hizo fedha zirudishwe mara moja ili wahusika waweze kupata fedha zao. Sasa hivi tayari tumeshatoa tangazo la serikali. Kuna baadhi ya vyama ambavyo vilikuwa vinashindwa kulipa kwa wakati, kuna baadhi ya vyama ambavyo vilikuwa vina changamoto za kiusimamizi. Kwa hiyo hatua zimechukuliwa na sasa tumeweka bodi mpya. Sasa vyama vipo tofauti kutokana na aina ya chama. Kuna vyama vya mazao, lakini kuna SACCOS, kuna vyama vikuu. Vipo kategori tofauti ambavyo tumechukua hatua. Na tunaendelea. Si kwamba kwa hawa tu, hapana. Sasa hivi hata sheria ambayo tumebadilisha inaendelea kutoa nguvu kubwa kwa mrajisi kuweza kuchukua hatua. Inapotokea changamoto yoyote kama hizo umezungumza, ubadhilifu pamoja na changamoto zingine labda za kukiuka kwa maadili, tunaamini kabisa kwamba hii ni mmoja kati ya njia bora ambayo itasaidia sasa katika kuwekana kwenye mistari. Sawa. Kuweka kwenye mistari ili kusudi kila mtu aweze kujua jukumu lake ni lipi. Lakini pale ambapo tutajiridhisha kabisa kwamba kweli kuna changamoto imejitokeza, basi mamlaka mbalimbali kila mmoja kwa nafasi yake watachukua hatua. Na wana wajibu wa kulinda mali zao wenyewe. Sasa kwenye kulinda mali hizo za wanaushirika, sehemu kubwa ni lazima wachague watu ambao ni waadilifu. Lakini la pili, mifumo yenyewe ya ushirika iko wazi kuhakikisha mali za wanaushirika zinakaguliwa, na pale ambapo pengine kunaonekana kuna ubadhirifu ni lazima hatua zichukuliwe. Changamoto kubwa nafikiri ni elimu. Hasa elimu ambayo inatolewa mara nyingi inatolewa kwa viongozi wa vyama vya ushirika. Lakini kwa wanachama wale ambao vyama vya msingi ndio elimu ni ndogo. Sasa iwapo vyama vya ushirika viongozi wakipewa maagizo toka juu. Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imewahimiza wananchi ambao hawajajiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura kuhakikisha wanaitumia siku ya leo ya Mei 22, 2025 kujiandikisha ili kupata fursa ya kuwachagua viongozi kwenye uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu. Lakini mbali ya zoezi la uboreshaji, nimehamasisha watu kwanza, lingine ni kuweka daftari la awali wazi ili watu waweze kukagua daftari ile. Mtu yoyote anaruhusiwa kukagua daftari. Ndio maana Tume Huru ya Uchaguzi imeweka daftari la awali kwenye kila kituo ambacho Mtanzania ajiandikisha kupiga kura pale. Na tunaweka pale baada ya kulikagua, lakini pili waisaidie sasa kuwataarifu tume kwa wale ambao wapoteza sifa za kwenda kwenye daftari. Moja hapo ni pengine mtu amefariki, watupe taarifa tuweze kutoa tangazo na tuweze kumfuta kwenye daftari. Kuna mtu pengine ameshahama nchi na kupata uraia wa nchi nyingine, au pengine ameshapata changamoto ya kufungwa gerezani zaidi ya miezi 6, au pengine amehukumiwa kifungo cha adhabu ya kifo, au pengine amepata tatizo la afya ya akili amethibitishwa kidaktari. Hao ni watu ambao na sifa zingine zote naweza kumwona mtu kwenye daftari. Kwa kweli nitoe wito tu, umeona mwitikio umekuwa ni mkubwa, na hasa maeneo zile kata ambazo tuna vyuo wananchi wamekuwa ni wengi wakijitokeza. Lakini nishukuru sana Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imekuwa ikitusupport kuongeza BVR kits katika hayo maeneo ili kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma kwa wepesi. Kwa kweli nimekuja sasa hivi hapa kituo cha kujiandikisha kwa ajili ya kuboresha daftari la
kudumu la wapiga kura. Ninashukuru sana, nimepokelewa vizuri, kwa kweli huduma ni nzuri, na kitambulisho changu hiki hapa nimeboresha, nimeweza kupata kwa wakati na muda ambao ni bila kuchelewa. Nashukuru sana, tuendelee kujiandikisha wananchi ili tukapige kura kama serikali inavyotoa. Na nikitamatisha taarifa ya habari jioni ya leo, mtazamaji wa SQF TV, serikali imeanza kutenganisha maeneo yenye marufuku ya uvuvi kwa ajili ya kuruhusu ukuaji wa samaki kwa kutumia maboya maalum yaliyowekwa kwenye ziwa Victoria. Shughuli hiyo ya uwekezaji wa maboya imeongozwa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Uvuvi anayeshughulikia uvuvi Dr. Edwin Muhede jijini Mwanza. Tunaanza na maboya haya 32. Maboya haya ni ya kiwango cha juu kabisa kwa sababu yametengenezwa kwa stainless steel ambayo yanaweza kuishi kwa zaidi ya miaka 80 kama yatatunzwa. Na pia ukiangalia kwenye maboya kuna cathode, wataalamu wameweka cathode ambayo hayataingia rust. Kwa hiyo kama yatatunzwa vizuri yataweza kukaa zaidi ya miaka 80. Na mazalia yataendelea kulindwa na samaki wazazi wataendelea kukua na production ya samaki itaendelea. Swala la kuweka alama kubainisha maeneo mahususi kwa ajili ya mazalia ya samaki nchini, moja ni takwa la kanuni, yani lipo kwa msingi wa sheria, lazima uweke alama kuonyesha kwamba ili eneo is a no go zone. Ni kama kiwanda cha kuzalisha samaki. Huu mpango sio wa sasa tu tukaishia hapo. Hata eneo la kudemarcate hama eneo leo tunafanya mfano tu, lakini tutaendelea kwenye points zote ambazo zimebainishwa. Hatutegemei miongoni mwetu akatokea mmoja akakengeuka akaingia huko. Kwa hivyo sasa, ili tuhakikishe mazalia haya yanaleta matarajio tarajiwa kuanzia ngazi ya kijiji mpaka ngazi ya taifa, iwe ni jukumu letu kufanya ufuatiliaji. Sasa mara baada ya kutuwekea hizi alama, sasa ndugu wananchi na BMU mko hapa mnanisikia. Hakuna mtu atasema nimeingia sasa kimakosa maana sikujua. Si ndio jamani? Hakuna tena bwana sikuelewa kama wapi pana mazalia. Sasa tayari tunawekewa. Kwa hiyo naomba kwa kushirikiana na BMU na uongozi wa mtaa huu pamoja na viongozi wa mkoa wetu wa Mwanza, baada ya alama hizi sasa tunategemea sasa uzalishaji wa samaki katika ziwa Victoria katika ukanda wetu hapa utaongezeka. Na mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada katika mkusanyiko wa taarifa ya habari jioni ya leo. Nikushukuru sana kutenga muda wako wa thamani kutazama SQF habari jioni ya leo ya Mei 22. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuandaa matangazo haya, nilikuwa na Mipendo Goto, nikutakie wakati mwema.